Hello, habari. Leo hii nitakwenda kufundisha kitu muhimu sana kama ulivyoona kwenye caption hapo, kitu kimoja ambacho kinaweza kukusaidia wewe au kukusaidia wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Kitu hicho nitakwenda kujifunza siku ya leo. Jina langu ni Pius Jesus Simulia, karibu PM Project, ambapo tunakutana vijana mbalimbali wajasiriamali mbalimbali kuweza kujifunza mbinu tofauti tofauti za kijasiriamali ambazo zinaweza kusaidia wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako. So, nataka kwenda moja kwa moja. Vijana wengi tumekuwa tukikata tamaa, tumekuwa tuwezi kufanikia ndoto zetu, na kila mwaka tumekuwa tukiweka malengo mapya, lakini malengo yale hatuyafikii wala hatuyakaribia hata kidogo. Kuna sababu kubwa moja ambayo leo hii nitakwenda kukuambia, kama title tunavyosema, kitu kimoja ambacho kinaweza kusaidia wewe kuweza kufikia mafanikio kwa haraka zaidi. Na kitu chenyewe ni focus. Tunaposema focus, manake ni kuchukua kitu kimoja na kukifanyia kazi kitu hicho hicho kwa muda mrefu mpaka uweze kuona matunda yake, ndipo uweze kwenda kwenye kitu kingine. Tatoa mfano kwa mimi mwenyewe. Actually, wakati ninaanza kufanya biashara yangu kupitia mtandao au kupitia online, kama hapa ninafundisha vijana wenzangu, nafundisha watu mbalimbali, napokea simu kutoka sehemu tofauti tofauti, nawasaidia watu kuweza kujiinua kiuchumi, hasa katika tasnia ya kuweza kuwafundisha watu jinsi ya kutengeneza bidhaa tofauti tofauti za viwandani. Kama wewe ni mtazamaji wa channel yetu hii, ninaamini kabisa unaelewa ni kazi gani ambazo channel yetu sisi tunazifanya na zimeweza kukusaidia vipi. So kama wewe ni mgeni hapa, please unaweza kusubscribe hapo chini kwenye kitufe cha chekundu hapo, ili uweze kuwa mmoja wa familia yetu. Kwa hiyo neno focus ni neno ambalo ni fupi sana, lakini lina maana sana kwa mjasiriamali ambaye anataka kufanikiwa katika maisha yake. Neno hilo naweza nikaliweza kulifafanua vizuri. Nini maana ya focus? Focus manake ni follow one cause until successive, kwamba ufuate kitu kimoja mpaka kitakapofanikiwa. Na huo ndo msingi maalum na msingi wa muhimu sana unatakiwa uweze kujua. Kama nilivyosema, nitajitoa mfano mimi mwenyewe. Kwa mfano, nimeanza kazi hii mwaka 2014 15 kuelekea 15. Niliamua kufocus kwenye kitu kimoja mpaka nilipoona mafanikio yake, ndipo ambapo nikaanzisha kitu kingine. Na product yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni kuweza kufundisha watu jinsi ya kutengeneza bidhaa tofauti tofauti kwa kutumia kitabu ambacho tunakiita ebook. Na kitabu hiki kinaitwa ebook utengenezaji wa viwanda, utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani, ambapo nilikipa jina la Miliki Kiwanda, Miliki Uchumi. Hiki kitabu kimefanya vizuri sana kwa sababu nilifocus, nikaweka nguvu zangu zote pale, nikarekodi video nyingi sana kuweza kupromote kile kitabu, na mpaka sasa hivi kimeweza kufanikiwa sana sana na kimeweza kuuza zaidi ya kopi 3,000 kwa Tanzania ndani na nje ya nchi, kwa kutumia ebook peke yake. Mtumia mtu kupitia WhatsApp, na mtumia mtu kupitia email yake, anajifunza, anatoa feedback, na watu wengi wamefanikiwa kwa staili hiyo. Kitabu hiki mimi nimekiandika kwa muda, nikaanza kukipromote kwa muda mrefu, kwa mpaka kilivyoanza kufanikiwa sasa, nikaona matunda yake, anaingia matunda na kuwa mazuri zaidi, ndipo ambapo sasa niliamua kuanzisha kitu kingine. Na kitu kingine kile kiliendana na kile kitu cha kwanza, kwamba niliamua sasa kutengeneza course nyingine ambayo ingeweza kuwasaidia watu ambao wanasoma kile kitabu kuweza kupata ile course ambayo ina mfumo wa video. Kwa hiyo ikawa ni course lakini ya online pia. Kwa hiyo imekuwa successful, kwa hiyo naweza nikaamua nikaanzisha kitu kingine pia, kwa sababu tayari kitu changu kingine ambacho nilifocus kwacho kimeweza kufanikiwa pia. Kwa hiyo focus ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo kama utaweza kufanya kitu kimoja na ukiwa kitu kingine, ukiwa kitu kingine, mwisho wa siku mwaka unaisha hujafanikiwa na unaanza kutafuta mchawi ni nani. Kwa hiyo kitu cha msingi kabisa ni wewe kufocus. Follow one cause until successive, na hapo utaweza kuiona mafanikio yako. Naomba ni share hapa kwa siku ya leo, na kila siku utaweza kuwa tunatoa tips mbalimbali za kuweza kumsaidia mtu ambaye anafuatilia channel yetu hii kuweza kufocus katika vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kumsaidia yeye kuweza kujikwamua kiuchumi. So asante sana kwa kuweza kuangalia video yangu hii, video yetu hii ya PM Projects, na tunaendelea kutoa project tofauti tofauti kupitia channel yetu. Kama hujasubscribe, please subscribe hapo chini, ili tukapokuwa tunatoa video zetu za kila siku uweze kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu. Lakini pia kumbuka channel yetu imejaa sana kwenye kufundisha tutorial tofauti tofauti za kuweza kuwafundisha watu jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali.
ni kweli kabisa tunaendelea na project hiyo, kwa sababu project ambayo yuko mbele yetu sasa hivi ni kuweza kuwafundisha watu jinsi ya kutengeneza batiki za mshumaa. Batiki za namna hii kama unavyoziona zinapita hapo kwenye screen ni batiki ambazo zinapendwa sana, kuna soko kubwa sana ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo tumeamua sasa kuweza kuwafundisha kutumia online, pia kupitia group zetu WhatsApp tutaenda kuwafundisha jinsi ya kutengeneza hizi aina za batiki. So bado tunaandaa hii course, itakapokuwa tayari tutaweza kuilaunch na watu mtaweza kufurahia na kupata course hiyo. So asante sana, tukutane katika video inayofuata. Mimi ni mwalimu wako Pius Joseph Mdilie wa PM Projects. Asante.